mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutakwenda kuimba wimbo namba 105 wakati tukiwakaribisha wahudumu. Mchungaji mpenzi, ukuita uje katika zizi lake panapo salama, akina waume vijana, Yesu aliye kweli huwaita kwake, huita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu. Bwana Yesu mchunga, huita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu. Bwana Yesu mchunga. Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wajuu pia sifuni, Baba, Mwana naye Roho. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu unayeketi mbinguni, tuko mahali hapa, mahali tulivu kabisa, ambapo wewe ukinena tunaweza tukasikia. Nena nasi tena kwa mara nyingine, kupitia nyimbo nena nasi, kupitia neno lako nena nasi, nawe ukasikie kuomba kwetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Fungu kuu katika neno letu la jioni ya leo linatokea katika kitabu cha Luka 21 na ule mstari wa 28. Neno la Mungu linasema, basi mambo hayo yaanzapo, nitarudia, basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni, mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Mungu awabariki. Basi mkutano, tusimame tuimbe wimbo mkuu, wimbo namba 161, piga panda ya makelele.
Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Itangazwe mahali popote, Yesu yuaja tena. Mwokozi aliyetufilia, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Kuona machafuko twajua, Yesu yuaja tena. Mataifa yakasiliana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Maradhi, hofu hutuhubiri, Yesu yuaja tena. Taabu, njaa hutulilia, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Basi pale ulipo, tafuta nafasi, tusujudu, tupate ombi. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa neema na rehema zako. Umeweza kuendelea kutupatia afya njema. Jina lako litukuzwe. Baba, jioni ya leo mioyo yetu ipo tayari kupokea neno lako. Tunaomba kupitia mtumishi wako uliyemwandaa Pastor Bihene, Baba, chakula atakachotulisha katika jioni ya leo kikatufai katika maisha yetu na kikatupatia badiliko. Katika jina lako Yesu tunaomba, amen. Ni wasalimuni nyote katika jina. Jambo. Bwana Yesu asifiwe. Makambi mtaa Mzizima mwaka 2015. Makambi mtaa Mzizima mwaka 2015. Hatukumbuki. Makambi mtaa Mzizima mwaka 2016. Makambi mtaa Mzizima 2020. Makambi mtaa Mzizima mwaka 2025. Makambi mtaa Mzizima mwaka 2026.
baada ya chakula watu walikula chakula kizuri sana. Kamati ya chakula mbarikiwe sana. Mkawapa na maziwa, amina. Wakaweka na sukari, amina. Wakatengeneza kapombe kadogo, amina. Wakifika kwenye vipindi hapa wanasinzia. Karibuni katika ibada ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya leo itakuwa ni njema sana. Katika ibada hii ya jioni, mwenyekiti ninaitwa Reuben Idi Nyamsusa. Kwa wale ambao mtakuwa na changamoto ya afya, mimi ni daktari wa binadamu. Kwa popote ukiniona kama una shida ya afya, wewe njoo tutakuhudumia. Hema letu linapatikana pale chini kabisa. Kwa karibu, kama una changamoto ya afya, usikae unaumwa, tumejipanga vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Aliyetoka kutuhudumia katika fungu kuu na ombi kuu anaitwa Clemens Innocent kutokea Acacia Singers. Watakao mtangulia mhudumu wakati na malizio wenyewe wanakuwa wanatembea kuja hapa mbele ni Acacia Singers kutoka pale kanisa la Waadventista wa Sabato Mwenge. Bwana Yesu asifiwe. Na mchungaji wetu anayekuja kutuhudumia anaitwa Pastor Thomas, ambaye ni baba wa watoto 6 wakiwa wote wa kike, 4 wa kuzaa, 2 wa kuweza kuwaasili. Kwa hiyo wale vijana wenzangu akina Samu vivi hivi, karibuni sana kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuendelee. Karibuni sana. Kuzaliwa kwake Bwana Yesu zilienea mjini Bethlehemu. Mamajusi toka mashariki walifika kuja kumwona Mwokozi wa duniani. Habari za kuzaliwa kwake Bwana Yesu zilienea mjini Bethlehemu. Mamajusi toka mashariki walifika kuja kumwona Mwokozi wa duniani. Waliiona nyota ya mashariki, wakaondoka wote kwa furaha. Walipofika kule Bethlehemu, walimsujudia Yesu. Waliiona nyota ya mashariki, wakaondoka wote kwa furaha. Walipofika kule Bethlehemu, walimsujudia Yesu. Uwezo toka kwake Roho Mtakatifu, alizaliwa katika hori la ng'ombe. Imanueli, yani Mungu yu pamoja nasi. Tuziimbe sifa, Mwokozi amezaliwa. Uwezo toka kwake Roho Mtakatifu, alizaliwa katika hori la ng'ombe. Imanueli, yani Mungu yu pamoja nasi. Tuziimbe sifa, Mwokozi amezaliwa. Waliiona
nyota ya mashariki, wakaondoka wote kwa furaha kuu. Walipofika kule Bethlehemu, walimsujudia Yesu. Waliiona nyota ya mashariki, wakaondoka wote kwa furaha kuu. Walipofika kule Bethlehemu, walimsujudia Yesu. Naye Herode alipoupata ujumbe, kazaliwa mfalume wa Uyahudi, alighadhabika, ndipo kaua watoto wa kiume wote katika mji ule. Naye Herode alipoupata ujumbe, kazaliwa mfalume wa Uyahudi, alighadhabika, ndipo kaua watoto wa kiume wote katika mji ule. Waliiona nyota ya mashariki, wakaondoka wote kwa furaha kuu. Walipofika kule Bethlehemu, walimsujudia Yesu. Waliiona nyota ya mashariki, wakaondoka wote kwa furaha kuu. Walipofika kule Bethlehemu, walimsujudia Yesu. Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anatuongoza katika mwendo wa makambi yetu mahali hapa. Hali ya hewa ni tulivu na watu wamekaa kwa utulivu. Mwambie jirani yako hongera kwa kutulia kwenye makambi. Ninamleta kwenu mchungaji Saguda Matias atuongoze katika maombi kabla hatujafungua neno la Bwana. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni jioni nyingine tena Mungu atanena nasi kupitia kwa mtumishi wake Mchungaji Bihene, lakini na sisi Bwana anatupatia nafasi ya kunena naye. Haleluya. Wimbo namba 22 ubeti tule wa kwanza na wa mwisho, na kisha utapata nafasi ya kuomba binafsi na mimi nitahitimisha. Usinipite Mwokozi, unisikie, unapozuru wengine, Bwana usinipite. Bwana, Bwana Yesu, Bwana naomba unisikie, unapozuru wengine, Bwana usinipite. Wewe tu mfariji, tusimame. Wewe tu umfariji, sina mbinguni wala duniani kote, Bwana mwingine
naomba unisikie. Usinipite. Sema naye kwa dakika 1 hadi 2. Bwana, naomba unisikie. Unapozuru wengine, usinipite. Baba yetu na Mungu wetu mwema, mfalme wa milele, jioni hii tena tunaamini unapita mahali ukibariki na kuinua watoto wako katika kona mbalimbali za ulimwengu huu. Unapita katika mikutano ya makambi hapa Tanzania, na sisi Bwana, wakati unawainua na kuwabariki wengine hapa Mzizima, usitupite Bwana. Sema na kila mmoja wetu, fungua njia kwa milango iliyofungwa, tufanyie wepesi kwa mizigo iliyotulemea, tuinue katika unyonge na kushindwa kwetu, tuimarishe katika imani na tusonge mbele kwa safari ya imani hata mwisho, tumalize kama washindi na mashujaa wa imani. Bwana, jioni nyingine hii, inawezekana katika kutano hili kuna mtu ambaye hana tumaini juu ya jambo fulani katika maisha yake. Mungu wetu mwema, kalete tumaini katika moyo wa mtoto wako. Kuna watu wanaumwa, wapo hapa tu Mungu, wamejikaza ili wasikie neno lako. Tunaomba Bwana, kaguse miili yao na kwa utukufu wako uponyaji utokee. Mungu wetu wa mbinguni, jioni nyingine hii tunaamini ya kwamba utatutembelea kila mmoja katika haja ya moyo wake, ukatutimizie sawa sawa na fadhili zako. Mtumie tena Mchungaji Bihene kunena nasi na kutusogeza karibu na msalaba wa Kalvari, na mwisho wa yote tuandaliwe kwa uzima wa milele. Tumeomba na kujiweka mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana akubariki sana Mchungaji Saguda. Kitabu cha Luka sura ya 21. Ni kuombe sasa ufungue mahali hapo. Hiki tunasoma wote kwa pamoja. Luka sura ya 21 ni ule mstari wa kwanza na kuendelea mahali hapo. Waliofika waseme amina. Na waliofika waseme amina. Luka 21 mstari wa kwanza tutasoma hadi mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Nanyi someni fungu la 2. Okay, akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote, maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo.
Hapo ndipo tulipoishia asubuhi. Leo ni fungu la 5 na la 6. Na watu kadha wa kadha walipokuwa wakiongea habari za hekalu, jinsi lilivyopambwa kwa mawe mazuri na sadaka za watu, alisema, haya mnayoyatazama, siku zitakuja ambapo halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Ambalo halitabomoshwa. Haya mafungu ya kitabu hiki mpaka tunakwenda kumaliza kambi, huenda tutakuwa tumefika fungu la 28, ambalo ndio fungu letu kuu. Biblia inasema mnapoyaona hayo yakitokea, changamkeni mkavinue vichwa vyenu, kwa maana wokovu wenu umekaribia. Sasa Yesu yuko hekaluni, ameona matajiri wakitia sadaka na mjane naye akiweka vipande viwili vya fedha, na hata viitwi sadaka maana haina thamani ya kuitwa sadaka kwa viwango vya kibinadamu. Na Yesu anatangaza, anasema, kama kuna mshindi katika kutoa, kama kuna aliyetoa kuliko wote, ni mwanamke mjane. Na jana tulisema Yesu yuko hekaluni akiobserve, akiwa active. Kwa hiyo mwenye hekalu yuko mahali pale, na sasa wale wasikilizaji wake wanahamisha ajenda. Hawaongelei tena habari ya mwenye hekalu, hawaongelei tena habari ya matoleo, wanaongelea habari ya hekalu. Machafuko yakaanza. Mada yetu inasema machafuko safarini, au machafuko katika kwenda. Imekuwa ni kawaida katika safari za watakatifu tangu kipindi cha Adam na Eva walipokuwa wameumbwa. Mungu akawaambia msile huu mti. Machafuko yakatokea hapo katikati baada ya dhambi kuingia. Kaini akamua Habili, na hiyo ikaendelea mpaka kipindi cha Nuhu, katika uzao wa Seti na uzao wa Kaini wanaoana. Baadaye machafuko yanatokea, Mungu anaamua kugarikisha dunia kwa sababu yamezaliwa majitu. Na hiyo ikaendelea wakati wa Ibrahimu. Mungu anamwambia, toka wewe na jamaa yako uende mahali nitakapokuonyesha. Ukisoma historia ya Ibrahimu, kijana wa Tela, ambaye Tela alikuwa ni kuhani wa miungu ya mfalme Nimrod, anamwambia, ondoka, acha miungu ya baba yako, uje unifate, uniabudu mahali nitakapokuonyesha. Machafuko yanaendelea. Unatoka kwa Ibrahimu, anapata mtoto anaitwa Isaka, na katika mchakato huo kuna vurugu zinaendelea. Ishmaeli na Isaka wanazaliwa. Tumwache Ishmaeli, na Isaka naye anazaa watoto wengine mahali hapo, Yakobo na Esau. Vurugu zinaanzia tumboni, na Biblia inasema hadi Rebeka akasema, kama iko hivi yafaa nini kuendelea kuwa na mtoto? Na hiki kitu ninakiona hata katika maisha yetu ya kila siku. Wasio na watoto wanalia, wanasema, Bwana tupatie watoto. Walio na watoto nao wanalia kwa sababu wana watoto. Kuna mtu anaenda kwa waganga anatafuta watoto, na kuna mtu anaenda kwa waganga kuzuia uzazi. Ninawaambia ambacho nimekiona kwa macho yangu. Mtu amepata watoto 7, na sasa mke wake ana mimba ya 8, wakaattempt kutoa ile mimba, na mimba za miaka hizi na kiburi hazitoki ovyo ovyo, ukicheza zinatoka na wewe. Ndio wanakuja wanasema, sasa mtumishi, tuombee mke wangu arudi kwenye hali yake. Wachungaji nao tulishaona mengi. Watu wamepambana kwao kule, wamekunywa sijui brew, kwa sijui kama brew nayo inatoa mimba, si wamekunywa sijui majivu sijui ni manini. Sasa wanasema tuombee. Sasa mimi nitaombea nani? Mtoto survive au mama ndiye survive? Kwa hiyo ni vurugu safarini. Wana wa Israeli tunaona hapo, baada ya Yakobo naye wanatokea wana wa Israeli, vurugu. Wale watoto wake wanamuuza Yusufu, ni vurugu safarini. Na hata leo Wakristo wenzangu, kanisa liko katika kwenda. Kama tulivyosema, nitakwenda nikimsubiri Yesu. Katika kwenda huko kuna vurugu, kuna fujo, kuna dhoruba katika kanisa. Na katika kipindi hicho cha hekalu la kipindi hicho, Yesu yuko hekaluni, dhoruba zikainuka. Sasa naomba tushare pamoja nanyi. Anasema watu kadha wa kadha wakaanza kunung'unika wakizungumza habari ya hekalu. Kinachowafanya walete vurugu ni nini? Ninyi mliosoma Biblia, mnadhani kinacholeta vurugu ni nini? Ametambulishwa mtu asiyestahili, maana amesema aliyetoa kuliko wote ni huyu mwanamke. Vurugu zikainuka. Yesu yuko hekaluni na vurugu
zikaendelea. Vurugu za kipindi kile zilikuwa hizi hapa. Kulikuwa na kada nyingi za watu. Kulikuwa na Mafarisayo, Masadukayo, kulikuwa na watu wasiofungamana na hawa upande wote, sio Mafarisayo wala sio Masadukayo, na upande huu kuna matajiri na kuna maskini. Ni vurugu. Masadukayo wakisimama wanasema Mafarisayo wamepotea. Mafarisayo wakisimama wanasema Masadukayo wamepotea. Wakisimama matajiri wanasema masikini wameangamia. Tena huenda wanakoti na kile Yesu alichokisema, ni vigumu kama nini, ni heri ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuona ufalme wa wapi jamani. Akisimama maskini naye anawasema matajiri. Matajiri nao wakisimama wanawasema maskini. Ni vurugu ndani ya kanisa. Mambo manne ni kupitishe kwayo kwa haraka. Yesu anapofika hekaluni anafanya mambo makubwa manne. Jambo la kwanza, anatuliza vurugu, anatuliza ghasia, anatuliza dhoruba. Katika yale majadiliano watu bado wanajadili, ndipo Yesu anaanza kuambia hili hekalu mnaoliona halitasalia jiwe juu ya jiwe. Na Yesu anachokifanya mahali hapa ni kuhakikisha anahamisha focus yao, isiwe ni hekalu tena. Focus yao warudi kwa mwenye hekalu. Na mimi niwakumbushe wasikilizaji wangu, ni mpaka kanisa litakapoanza kumtambua mwenye hekalu kutakuwa na amani kanisani. Mnaona hiki kinachoendelea leo katika makanisa mbalimbali ni vurugu kwa vurugu. Mama aliyevaa sketi ndefu anamcheka mwenye kimini, mweka piko kwenye nywele anamcheka mwenye rasta, anayekula nyama anawacheka wasiorudisha zaka na sadaka. Yaani ni vurugu kwa vurugu, ni kukanyagana kwa kwenda mbele. Mchungaji anayebeti na kuangalia mpira anawakemea wenye vimini. Ni vurugu kwa kwenda mbele. Leo ni juma ngapi? Hizi ni injili kweli za Jumatatu hizi? Au tusubiri ifike Alhamisi kidogo? Lakini si nyota njema huonekana asubuhi. Sasa ukifa kesho kabla hatujafika huko, ngoja twende hivyo hivyo. Ngoja niwaambie wale mliokuepo Njombe, tumeanza wiki ya kwanza tuko na wainjilisti wetu pale makamanda. Wiki ya pili mmoja kalala mauti na hakumaliza mkutano. Sasa kitokea leo melala na sijasema nasubiria Alhamisi, no, ngoja niendelee mahali hapo. Tuna kanisa la Waadventista wa Sabato kabisa. Sina shaka wachungaji wenzangu, Pastor Saguda, sina shaka ni kanisa la Bwana. Lakini kama kuna vitu tunavihitaji, ni Bwana akae katika hekalu, azuie vurugu kwa jina la Bwana. Ni vurugu nyingi sana. Mchungaji huyu anachomoka na hiki, waimbaji hawa wanachomoka na hiki. Baraza la kanisa limekalia waimbaji, waimbaji nao hawaelewi baraza la kanisa. Kuna wa Apolo na kuna wa Yesu Kristo na kuna wa Paulo. Vurugu. Na niwaambie kitu ndugu zangu, na kutia moyo mtakatifu wa Bwana, baki umefocus katika wokovu wako. Katikati ya vurugu hizo kuna watakatifu wanaomtazama Bwana kwa macho yote. Usijifungamanishe na Mafarisayo, usijifungamanishe na Masadukayo, usijifungamanishe na watoza ushuru. Simama kumtazama mwenye hekalu. Kitabu kile cha Habakuki 2:20. Sasa yule msomaji uko wapi daktari? Naomba sasa chukua mic, tunaanza sasa kutembea, tuisome Biblia. Habakuki 2:20, Biblia inasemaje? Habakuki 2 fungu la 20, Biblia inasema lakini Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu. Lakini Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu. Dunia yote na inyamaze. Dunia yote na ifanye nini? Mkutano. Na inyamaze kimya unapokuwa mbele za Bwana. Amini jambo hili, Bwana yumo ndani ya hekalu lake. Inyamazishe dunia yote, msikilize Bwana wa hekalu. Nyamazisha. Nyamazisha dunia yote, msikilize Bwana wa hekalu. Mimi kuna wakati ninashangaa eti mpaka wachungaji tumekuwa na vipindi vya kuhamasisha watu, jamani zimeni simu, tuko ibadani, jamani msichati. Wanaweza wasichati kwa WhatsApp, wakachati moyoni. Na makanisa mengine bado yana mabango yanasema zima simu, umeingia patakatifu. Tunaishi katika ulimwengu wa vurugu ambapo mchungaji unaweza ukawa unahubiri, wamekutazama, unadhani wanasikiliza, kumbe wanatathmini tai yako. Sasa mbona kama haiendani na suti? Watakatifu wa Bwana, zimisha vurugu kwa jina la Yesu. Ni wakati wa kanisa kutulia.
baraza la kanisa, mchungaji, washiriki lao liwe ni moja. Mafarisayo na Masadukayo warudi kwenye mstari. Shida inayotukumba ni hapa, ukifunguliwa nuru kidogo, unawaona wengine wote ni wapagani, kila mmoja anaona ametembea. Huu sio muda wa kusuguana. Biblia inasema wote waliomtazama aliwavuta na kuwafanya kwa watoto wake. Aliwavuta. Mnakumbuka wale mlioingia kwenye kanisa hili miaka nyuma kidogo, miaka ya 90 na kitu kuja 2000, uliamka ujumbe wa matengenezo ya kutokula nyama. Sasa ule ujumbe watu waliubeba. Sasa kila aliyeanza kutokula nyama aliona wengine wote ni wapagani. That is why ujumbe wa matengenezo mpaka leo una vita kali sana. Maana walioanzisha kibabe. Amefaulu ajala nyama, ameshakuwa katili. Anasema kama Bwana ishivyo, kwenye meza yangu hakutakanyaga nyama milele. Anafanya mme na mke wake kutokula nyama na samaki na watoto wote. Anasema siwezi kutoa fedha yangu. Mimi ni vegetarian. Huu ni mwaka wa 31. Bila nyama wala samaki wala dagaa. Lakini ninaenda buchani, nachukua nyama na samaki napelekea familia, na ikiwa ni zamu yangu kupika, Roho amenigusa na wapikia, hata kama sionji chumvi wanakula. Nikakutana vegetarian mmoja akaniambia, wewe unakoelekea utarudia nyama. Nikamwambia azifu, sijakutana fungu linalosema tusile walio na kwato, nikirudia haina shida, nitakula. Kwa hiyo sio dhambi. Anasema wewe utarudi muda so mrefu, na ninaona dakika zinaenda ni kama sijarudi. Kinacholitesa hili kanisa, mmoja akifanikiwa kumaintain kwenye nguo, kasiketi kakalefuka, anawaona wenye vimini vyote ni kama mkaa wa kusaidia ibilisi kuungua. Amefaulu kubaki na kipiripiri kichwani, anaona wenye rasta wote ni kama mashetani anaomsindikiza ibilisi kwenda jehanamu. Mungu anisaidie tu na mimi na kuombea usikilize hili. Kuna kitu ambacho Mungu anapaswa kukifanya kwenye kanisa lake. Cha kwanza ni kubadilisha mtazamo. Kuna watu ambao tuko kanisani tuna mtazamo mbaya kwa Mungu wetu na mtazamo mbaya kwa wanadamu wenzetu. Ngoja nikwambie, ukitaka kujipima kwamba unakwenda au umebaki, sikiliza hiki hapa. Ukishaona unawaona wa dhambi kama wateja wa jehanamu, wewe ndiye mteja wa jehanamu. Mtazamo wa Kikristo ni huu: kila mwenye dhambi anapopita anaonekana ni client wa Calvary, sio wa jehanamu kwa jina la Bwana. Huo ndio mtazamo wa Bwana. Na mwaka 2012 nilikuwa nahubiri hii kitu, nilisema hata mahali kwingine. Ninahubiri, tulikuwa mahali open kama hivi, lakini nilikuwa ni mjini. Baadaye tukatangaza siku ya Jumamosi tunajenga kanisa. Ilikuwa ni first week ya mahubiri, tukatangaza tukimaliza tunajenga kanisa. Nimehubiri nikaitisha wito, wanaotoa sadaka ya kujenga kanisa, wenye pesa wakaleta, kila mmoja kwa kadri alivyobarikiwa. Kulikuwa na kilabu cha pombe pembeni. Mlevi mmoja kaja na konyagi yake mikononi, akaleta sadaka mimbalini. Nimesimama na hubiri, akaleta konyagi akasema, mtumishi umenibariki, sadaka yangu hii hapa. Mzee wa kanisa mwenye roho wa Bwana akamkamata. Kumbe wa Sabato ana nguvu. Nataka nikwambie, usiingie ugomvi wa kupigana na Msabato. Ana miaka hajapigana, atakuua. Nimekuambia kwa jina la Bwana. Mzee wa kanisa limbeba yule mlevi kama karatasi, akampeleka pembeni, akamuwasha vibao. Ndipo nikagundua walevi huwa hawalewi akili zote. Kuna za ziada za kuokoa huwa wanaziweka mahali fulani. Akazihifadhi. Ndipo nikaona mlevi amekuja amekaa kwenye kiti kama pale, akatulia. Nikahubiri, nikaita wito wa kubatizwa. Mmoja wa waliojitoa ni yule mlevi. Mwaka 2012. Akaja yule mlevi kwenye mstari. Baada akasema, mtumishi, kabla sijaandikwa jina, nina jambo la kusema. Nikampa maiki. Akasema, ndugu zangu, mimi tangu leo nimeacha pombe. Siwezi kupigwa mbele ya watu kama mtoto mdogo. Nimeacha pombe. Kumbe kuna wakati makofi nao yanafanya kazi. Nimeacha pombe. Lakini sikiliza alichokisema ni hiki hapa. Akasema, lakini yule mchungaji aliyenipiga. Unajua wazee wa kanisa mnaitwa wachungaji Lakini yule mchungaji aliyenipiga, kuna mwaka na mimi nitamtandika akiwa amelewa na mimi nikiwa ni mchungaji. It was 2012.
2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018. Na hicho kipindi nilikuwa Mwenge. Watu wa Kesha huenda tufahamiane vizuri, ila tangu 2016 hadi 19 mimi nilikuwa ni mtu wa Mwenge hapo. Nikiwa mwinjilisti 2018 nimeenda likizo, nikaenda mahali nilikohubiri. Ninafika ninakuta yule mlevi ni shemasi mkuu wa kanisa na mzee wa kanisa na wanawake watatu, na ni mlevi. Mpaka hivi tunavyozungumza yule mzee wa kanisa hajarudi kanisani 100%. Huwa ninaogopa sana watu wanaofunuliwa nuru na wakaona wameshakaa mbinguni. Huwa ninaogopa sana. Kama kuna kitu unachoweza kukifanya katika kanisa la Bwana, waombee sana wanao struggle na safari ya kiroho. Pray for them. Pray for them. Yesu anawaambia acheni vurugu. Farisayo unamhitaji Yesu, Sadukayo unamhitaji Yesu, mtoza ushuru unamhitaji Yesu, mwandishi unamhitaji Yesu, maskini unamhitaji Yesu, tajiri unamhitaji Yesu. Wanaonielewa waseme amen. Hilo ni jambo la kwanza. Kanisa la Mungu linahitaji kutuliza vurugu. Tunakanyagana sana vibao humu kanisani. Ndio haya mnaoyaona nao tupeleka mbali, paka tunakuwa na mabarua ya ajabu ajabu mitandaoni, paka tunafika hatua tunatangazana kwenye vyombo vya habari, paka tunafika hatua tunashitakiana. Ni vurugu kwa kwenda mbele. Tulizeni dhoruba kwa jina la Yesu. Ndipo anasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 20 mstari wa 33, kwa sababu ya muda hiyo hatutaisoma. Anasema kwa sababu Mungu si Mungu wa machafuko, bali ni Mungu wa nini jamani? Wa amani. Vurugu. Jambo la pili Yesu analolifanya mahali pale, anawafundisha kuondoa kiburi na kuwa wanyenyekevu. Kwa nini anamuinua mjane, anaacha kuwatangaza wale matajiri? Mimi ninawapenda sana wale watu mliobarikiwa lakini still humble. Mungu awabariki sana. Ndio maana nilizungumza hiki kitu asubuhi. Mimi nimeona, sijajua kwa wachungaji wenzangu, ila kwa miaka michache niliyochunga, wengi ambao Bwana amewainua wakawa humble huwa wanalisaidia sana kanisa. Lakini kuna mtu ndio kwanza ameonja kuinuliwa kidogo kabisa, anaambia unajua mimi hata kwaya nataka niache. Mnaambia kwa nini? Nina majukumu ya kiserikali yamenibana sana. Ukifuatilia ni majukumu gani? Ni msaidizi wa mjumbe wa nyumba 10. Lakini ana majukumu ya kiserikali yamembana. Unajua hili kanisa lina vituko. Yaani kuna wakati unaangalia unasema Mungu wangu, sasa haka kakiinuliwa kidogo itakuwaje? Na ameleta na ushuhuda, asema mchungaji, nina kitu moyoni, Bwana amefanya muujiza. Anasema walipokaa kikao cha kitongoji wakasema ninafaa kuwa msaidizi wa mjumbe. Bwana asifiwe. Kwa ninasikitika mchungaji kukuambia fomu yangu ya uimbaji niliyojaza, ninaomba kwa kweli pastor mwaka huu niache, nina majukumu ya kiserikali. Kuna watu ni makatibu wakuu bado wanaimba. Kuna watu ni ma OCD bado wanaimba. Kuna watu ni marasi bado wanaimba. Wewe unajua mimi sio kichaa, nawaambia ninachokielewa. Dada mmoja kaniambia unajua pastor, hivi vitu vinaenda na status. Kuna wakati nikisimama hapa mbele na waangalia wenzangu wote wakisema tununue viatu vya sare, wanalazimisha vya 50,000. Pastor, nawezaje kuvaa kiatu cha 50,000 mimi pastor? Mimi kiatu changu cha bei ndogo ni 1,500,000. Takatifu wa Bwana. Hakuna dhambi mbaya inayokula kanisa kama kiburi na dharau. Nilikuwa nawaambia hapo wazee wakati tunapata chakula, sijui ni hapa silikuwa wapi. Nimeenda kwenye makambi Kenya. Ilikuwa 2016 kama sio 17. Wanategemea kuna mgeni rasmi. Unajua ngoja niwaambie, usiheshimu watu baada ya kusikia status zao. Waheshimu hata kabla hujasikia status zao. Usiwaheshimu watu baada ya kuona vitu walivyonavyo. Waheshimu hata kama haujui wana nini. Wameleta service request, tunamhitaji Pastor Biene. Nikaenda Kenya. Naomba nisitaje kanisa. Na mimi wakati huo kwa kweli hata suti sijui.
Na kwa sababu nilikuwa ni mwinjilisti tu hapa Mwenge, nilichokifanya kizuri ni kuja Kariakoo kuchukua koti moja, unamwambia chinga nitafutie suruali inayoendana. Hicho ndicho nilichoweza kukifanya. Nikapata viuri vitatu vya 10,000 nikaruka zangu. Na kabegi kangu mgongoni, sijui hata kama huwa kuna mabegi ya kuvuta sielewi. Na kabegi kangu mgongoni. Ninafika, ninapiga simu. Sasa simu yenyewe ndo hivyo, hakuna mawasiliano, sijasajili line. Nikasema it's okay. Aliniambia mahali fulani, nikapanda gari mpaka eneo la makambi kama hivi. Ninafika nakuta wanasafisha uwanja, nikakutana na mzee wa kanisa mwenye roho wa Mungu. Nimeingia tu akaniambia take the wheelbarrow, take. Nenda kukusanya uchafu. Akanipa mkokoteni, nikaenda kukusanya uchafu. Nimekwenda kwenye makambi. Na anapohamasisha kukusanya uchafu ananiambia kusanya uchafu haraka, kuna mhubiri wa makambi anakuja. Na mimi niko na wheelbarrow na t-shirt yangu na begi mgongoni, ninasukuma uchafu napeleka. Ndipo baadaye mchungaji wa mtaa anatokeza, ananiambia, "Biene." Wanasema, "Biene ni yupi?" Sema ni yupi. Ngoja niwaambie kanisa, dharau ni mdudu anayekula watu. Yule mzee wa kanisa adono kama alimaliza na mkutano aibu juu ya aibu. Lakini hiyo haikutosha, pamoja na mchungaji kwamba amenifahamu, maana tulikuwa tunafahamiana chuoni, ananiangalia anasema, sasa wewe kwani imekuwa kwaje hapa? Nikamwambia nimewakuta, nikaamua tu kushirikiana nao. Sasa pastor unafanyaje? Nilikuwa mwinjilisti. Sasa mwinjilisti unafanyaje? Nikamwambia ninasaidizana nao. Ndipo baraza la kanisa likakaa. Wakasema ni kweli tuna mkutano wa majuma 3 lakini hatuna mhubiri. Atafanya uamsho siku 3 alafu arudi nyumbani. Na wameandaa hoteli nzuri. Wakasema huyu hawezi kulala kwenye hoteli. Wakanitafutia bweni la wanafunzi. Nikalala. Wakasema utafanya uamsho siku 3 alafu ondoke. Nikafanya siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya 3 tena baraza likakaa. Wanasema mtumishi, tumekuita kukuomba samahani, tunaomba uhamie kwenye hoteli alafu fanye wiki 3. Nikamwambia wala mwe na amani, hotelini siendi, wiki 3 nitafanya ila nikiwa bwenini. Mwinjilisti Eliudi anajua tumeenda kwenye mahubiri Msumbiji tukiwa naye. Nadhani si ilikuwa 2019, si ilikuwa 2000 na ngapi. Tumefanya pale tulipokwenda na Eliudi 2017 tulikuwa tumetangulia hapo na mwinjilisti Moshi. Napo wakafanya kituko watakatifu wa Bwana. Wametupokea, they don't know wamempokea nani, vituko juu ya vituko. Sasa wanasema mtumishi tusamee ili tubarikiwe, hamia hotelini. Nataka nikwambie, adono kama nilitenda dhambi au la, nilimaliza ule mkutano nikiwa kwenye bweni. Kuna wakati hata umaskini utishie kwamba sitikisiki. Sasa ndo kwanza umeona magari ya watu meshaanza kushoboka, wamebarikiwa walio kwenye gari. Sikiliza, ridhika na gari ya miguu kwa kipindi ulichonacho wakati huo. Kuna wakati uwe mtu ambaye umeridhika. Paulo anasema nimekuwa contented na hali nilionayo sasa, nimejifunza kuridhika, nimejifunza kupata, nimejifunza kukosa. Umeonyeshwa vitu mpaka unakata network. Binti ndo kwanza umeenda kutambulishwa kwao na kijana, umekuta smart screen ya inchi 70. Ndio umeshaanza, jamani ingekuepo na kwetu. Mjinga wewe kwa jina la Yesu. Ndio unaanza kufunguka na siri zote. Unajua kwetu kwa kweli sio kama hapa. Jamani hili sofa angalia. Unajua mimi kwetu bwana nilizaliwa tu bahati mbaya. Unajua mama alibakwa tu nikatokeza. Jamani mimi jamani. Mwishowe mpaka mchumba anaona humu hamnamo mtu, ninaboya na uchumba unakufa. Nikamaliza mkutano. Siku ya Jumatano ndio ninaona watu wanasema, mtumishi suti unayovaa kwenye kiuno ni namba ngapi? Nikamwambia hata kiuno changu sijui ni namba ngapi. Tulieni huko mliko. Si mmenipeleka bwenini. Niacheni hapo. Dharau. Wewe uliyeinuliwa, tulia kwa jina la Yesu. Shuka Bwana kupeleke mbele zaidi. Tulia. By the way, ngoja nikwambie, huenda uliyeinuliwa ni wewe lakini sio watoto wako. Na haujui maisha yako hayo, baada ya wewe kuzimika, yataishia mikononi mwa nani?
Nisikia mhubiri mmoja nikampenda, anasema hata unapopita barabarani shusha kaa kioo. Shusha kaa kioo. Unaweza kupiga hatua 2-3 hapo gari kazimika bado naambia jamani John mnisaidie kusukuma na uliwapita. Kwa hiyo Yesu yuko hekaluni anawafundisha heshima kwa kila mtu. Sikiliza Mithali 22 mstari 22 hadi 23 anavyosema. Hebu soma mahali hapo haraka tutembee rafiki. 22 hadi 23 Mithali anasemaje? Biblia yake haina mithali. Mwenye Biblia yenye mithali asome mahali hapo. Anasema katika Mithali 22 fungu la 22 hadi 23. Naam. Biblia takatifu inasema maneno yafuatayo. Usimnyang'anye maskini kwa kuwa ni maskini. Hebu irudie sasa, irudie vizuri. Usimnyang'anye maskini kwa kuwa ni maskini. Halafu wala usimdhurumu mtu mnyonge langoni. Hadi 23. Kwa sababu isikiliza vizuri hiyo. Bwana atawatetea. Naye atawateka uhai wao waliowateka. Hivi umesikia vizuri? Usimnyang'anye maskini. Ngoja niseme hiki kitu watu wa Mzizima, si Ukonga na wale wa Mwenge mnisikie vizuri. Kuna jaribu ambalo liko kwenye dunia ya leo linawapiga chini wengi. Mnaona hivi vibinti vinavyokuja majumbani mwenu kama vifanyakazi vya ndani? Take care. Kuna wakati tunavitendea kwa hiana mpaka unaumia. Binti wa kazi anakula amekaa chini, watoto wanakula wako mezani. Na watoto wanamaliza kula wanaacha hapo juu vyombo vya vyakula, binti ndiye anakusanya. Binti analala saa 6 usiku, anaamka saa 10. Watoto wetu wanalala saa 2, wanaamka saa 2. Mabinti wa kazi. Mishahara yao na yenyewe tunawapa kwa shida. Halafu ninyi mnaocheza na mabinti wa kazi, it is because hamjui kinachoendelea kwenye dunia ya leo. Kama kuna mtu wa kuheshimiwa dunia ya leo, binti wa kazi. Maisha yako na ya watoto wako yako mikononi mwake. Lakini angalia unavyojifanya kama uelewi. Eti unaenda zako kazini, unafunga kabisa na mlango. Sasa Anita, nimefunga chumba changu, msije mkakichezea. Na kabati nimefunga, usichukue sahani zangu za udongo. Siamini mikono yako. Haya, chukua Junior ushinde naye. Yaani haumwamini kumwachia sahani za udongo, lakini unamwachia Junior. Pumbavu kwa jina la Yesu. Ni akili yenye uozo wa hali ya juu. Yaani sahani ya udongo ni the best kuliko Junior. Nisingekuwa mchungaji ningesema pumbavu, ila sijasema maana ni mchungaji. Hata hivyo siwaambii ninyi, nawaambia wale. Hebu nipungie mkono kama unanielewa vizuri. Dunia ya leo ina vituko vya ajabu. Haumwamini kubaki na sahani, ila kubaki na mtoto unamwachia. Na wengine wameenda mbali mpaka mmekasimisha na waume zenu. Mimi nawahi airport, ninaondoka na ndege ya kwanza. Kumbuka baba Junior aenda amekunywa chai, unakasimisha mume. Hapo baada ya miaka 2, pastor ninajaribu nyumbani na sikonkinko zako. Bwana, shetani ameingilia ndoa yangu. Shetani ameishika ndoa. Sio shetani, ni wewe shetani mwenyewe ambaye unataka kuwapeleka watu jehanamu. When you forget your responsibilities, there must be somebody to do for you. Kumbuka baba Junior aenda amekunywa uji. Kwenye viapo nisikia kiapo kinachosema na hasigera hata mpikia chakula, ndiyo mtumishi. Dharau. Namba 3. Namba ngapi wapendwa? Namba 3. Yesu alipokuwa hoteli ya Kenya hiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yesu akiwa hekaluni anawafundisha jambo la 3, utulivu wakati wa kuinuliwa. Ngoja niwaulize kitu. Yote haya pamoja na kwamba mwanamke ametangazwa yeye ndiye mshindi aliyetoa vyote, mumeisikia sauti ya huyu mwanamke akisema chochote?
Mmemsikia akisema oyo nilijua. Mmemsikia huyo mwanamke? Na Biblia hairipoti chochote kuhusu mwanamke. As long as Yesu ameshatangaza kwamba yeye ndiye mshindi, yeye ndiye mtoaji mkuu, mwanamke ni kama ameinama anasema ni kwa neema ya Yesu. Hicho kitu ndicho kimekosekana. We baba, kwa nini umekuwa mteule wa rais? Unajua ameangalia vyeti vyangu akakuta nilikuwa kipanga chuoni. Chuoni? Sikiliza nikwambie, sisi ni punda tu tuliombeba Yesu. Eti kwa sababu punda ameingia Yerusalemu na wanawake wametandika nguo wanasema hosana hosana, hawamwimbii punda, ni hosana maana amembeba Yesu. Ili unielewe ninachokisema, mpeleke huyo punda kesho yake akiwa hana Yesu, muulize kitakachomkuta. Sisi ni punda tu tuliombeba Yesu, hakuna aliyeinuliwa kwa uwezo wake. Mainjinia mlioko hapa mtanielewa, hususan wa majengo. Kinachoua project zetu nyingi, iwe katika familia au katika maisha yetu, yawe ni ya kiroho au ni ya kiuchumi, ni kuongea sana kabla vitu havijamachua. Mnaona mainjinia wanapoanzisha mradi, kabla hawajaanzisha jengo wala kitu chochote, wao wanapiga nini jamani? Kwa ajili ya usalama wa hiyo project. Wakati mnakuja kugutuka kama ni jengo limeshafika kwenye kupauliwa, sasa ndio kwanza kamimba kana miezi miwili, status a mother to be, mother to be. Hey. Kuna wakati wanapita status inasema Mungu wangu, hivi huyu wakikaroga kakajikuta kamezaa mpira katamlaumu nani? Watu wana macho, watu wako kazini, unatupelekea mother to be. Sisi tuna miaka 7 tuna mtoto. Nina mshiriki wangu mmoja ambaye alikaa miaka 19 hana mtoto. Akiwa ananipa hiki kisa, ngoja nikwambie, akiwa ananipa ushuhuda ananiambia, pastor ngoja nikwambie, nimeamua kuja kwako niombee, maana kama ni kwa waganga nimeenda. Ndipo nikaelewa hata washiriki huwa mnaenda kwa waganga. Akaniambia nimeenda kutafuta watoto. Kilichoniumiza niache waganga, nimeenda kwa waganga, kwa mganga mmoja akanipa masharti 3 ambayo niliyafanya kwa machozi na sijapata mtoto. Mimi ikabidi nikae nikamuuliza ni yapi? Akasema sharti la kwanza niliambiwa nikalale kwenye kaburi la mtu aliyekufa bila kuugua kwa muda wa masaa 9. Na hiki kikanishtua. Ndio maana watu wao wanapenda sana kusikia historia ya marehemu. Yaani hata kama mngesahau atakwambia haijasomwa. Yaani wako tayari wasahau kula, lakini sio historia ya marehemu. Sasa nikamuuliza mama, ulienda? Akasema ndio, nilienda tangu saa 3 usiku mpaka saa 9 alfajiri kama sio saa 11. Sasa mume wako ni mwagaje? Sasa mimi nimwambia anaenda nyumbani kwetu, nikawapigia simu wazazi nikamwambia akiwapigia mwambieni kweli yuko nyumbani. Kuna wazazi Mungu awasaidie sana. Akaenda kulala makaburini. Ndipo nikaelewa kumbe kuna wanawake majasiri dunia ya leo. Anaweza kaogopa mende lakini sio kulala makaburini. Anaweza kaogopa sisimizi lakini sio kuogopa kumnyoa nywele Samsoni. Anaweza kaogopa mende lakini sio kuongea na nyoka. Mwanamke. Napita mtandaoni siku moja nikakutana na wanandoa wawili, na mama anamwambia mume wake good morning the gender that betrayed Jesus. Mwanaume anamrudia anamwambia good morning nani Samson hair cutter. Good morning Joseph seducer. Good morning snake language translator. Good morning. Nikaona mwanamke amebaki kama amepigwa na mvua. Viumbe. Kwa hiyo mwanamke akafanya hilo la kwanza, kalala juu ya makaburi mpaka kukacha kaenda. Nikamwambia la pili, maana alisema alipewa mawili. Akasema la pili nililopewa, niliambiwa nitaenda polini, maana ilikuwa ni vijijini, nitafute kinyesi cha binadamu kilichokaukia kwenye mwamba, nisage unga niwe na kunywa kwenye uji kila siku. And she did. Na bahati nzuri alishaniruhusu kutoa kikisa na huenda hata ananiangalia. Alifanya, alikunywa hicho kinyesi kwenye uji. The third one, akaambiwa unaposafiri safari yako ile ya likizo ya kila mwisho wa mwezi mnaosafiri, zile nguo ulizosafiria zifue. Walionielewa mpaka hapo waseme amina. Zifue alafu maji yake weka kwenye mboga, kula na mume wako. Wewe unaona ni nyanya zimekorea, kumbe mwenzako ni nguo za safarini. And she did.
Ndio maana mimi kama mwanamume huwa nawaambia kabisa wanaume, kama kuna jenda unaopaswa kuwa hambo mbele yake ni mwanamke. Unapambana na mtu eti mpaka una nguvu ya kumwambia ngoja nitoke kazini nikirudi kitaeleweka. Alafu narudi anakutengea chai, you don't know ingredients za kwenye chai, na unafukia unasema dia chai ya leo. How sure are you kama mucus lazima kwenye hiyo kamasi? Kama mtu amemnywesha, mtu amemlisha chakula chenye nguo za safari ya wanawake na amekula, lakini na hayo yote hakupata mtoto. Yesu anawaambia jifunzeni kwa huyu mwanamke, amekaa kimya pamoja na kwamba ameinuliwa. Hebu sikia haya maneno Kutoka sura 14 mstari wa 14 anapofungua hayo maandiko. 14:14, hebu soma pamoja nami. Yesu anatufundisha wakati anapokujibia maneno, nyamaza. Nyamaza kimya. Nyamaza. Funga mdomo, acha Bwana akutetee. Sisi tunatumia nguvu nyingi kujitetea wenyewe. Uko kwenye majaribu, uko busy na status, hili nao litapita, Bwana atanilipia, alitenda mengi, atatenda na kwangu. Usio mwimba mashairi, tulia, Bwana atende kwa ajili yako. Unatuandikia nilishaolewa na Yesu, nimeridhika, nimeolewa na Yesu. Mbona ukutupa kadi ya harusi ya wewe na Yesu? Unajipa moyo for nothing. Nilishaolewa na Yesu wakati ukiwaona vijana wamechomekea unameza mate. Sasa subaki na huyo Yesu wako, chati naye sasa. Nilishaolewa na Yesu, lakini usiku uko busy na kutuma vi-emoji vya kopa dio. Halafu nasema nilishaolewa na Yesu. Chati na Yesu sasa tukuone. Vijana wengine wakaibuka wanasema, pastor, kama kanisani humu sioni binti anayefaa kwa kuolewa, sioni kabisa. Yaani eti yeye kanisani kote anaona tu Wewe vijana, kuna wakati unaangalia mpaka unahurumia. Yaani wewe kanisa lote unaona ni majasiri. Wewe unaona hii ni timu ya majasiri. Hauoni kabisa binti wa kukufaa. Tumekosa kabisa naye kufaa. Unajua waimbaji mabinti wa kanisani wanadharau. Sio wanadharau, wanakujua A to Z. Si mnaimba naye kwaya? Na kuna siku ulijisahau kuchomekea, liboxa limetokeza, uzi umetiririka huko kama fundi cherehani. Unataka kumpose nani? Si mnaimba naye kwaya? Siku ile ulivua viatu mbele yake, akagundua una socks zenye madirisha. Unataka kumpose nani? Si mnaimba naye kwaya? Siku ile mwalimu anawaambia mtazame mwenzako, mwambie yu waja, ulipopumua akataka kuzimia. Unataka kumpose nani? Leo ni juma ngapi? Unajua haya ya walimu na sisi wabiri sasa, mtabasamie jirani yako, mwambie yuwaja. Hiyo tu yuwaja, mtoto watu wanasikia ndani kuna ngoma zinaunguruma, alafu nasema hawatutaki, wanadharau. Nani aliyekwambia kiwanda cha Colgate kimefungwa? Nani aliyekwambia why didn't hazifanyi kazi? Allah. Mabinti wa Kisabato wanadharau. Sio wanadharau, wanajielewa. Binti wa Kisabato awe na dharau, aje asimame hapa kuimba, aje aimbe nyimbo za kutokutikisika kama nguzo ya TANESCO. Angekuwa na dharau, angekuwa kule kwenye kunengua. Yuko hapa ametulizwa na Yesu kwa jina la Bwana. Wana mambo mengi. Unajua usiwaone hawa ni mabinti walishazika watoto. Wewe ndio ulikuwa mchungaji wa mazishi yale. Ulikuwepo. Na kuuliza, ulikuwepo kwenye hayo mazishi? Ndio, ni kweli yeye alizika watoto, alitoa mimba. Wewe bafuni wako wangapi? Si ni heli yeye walitokeza wakaonekana? Wewe wako. Kutoka 14:14, hebu soma mahali hapo tumalizie, maana msinipandishe mashetani. Biblia inasema, Kutoka 14:14 anasemaje? Kutoka 14 fungu la 14, Biblia takatifu inasema, inasemaje? Bwana atawapigania ninyi. Hebu sikiliza haya maneno. Wale mliokatishwa tamaa na vurugu za kanisani, vurugu za mahusiano, vurugu za kila kona, Bwana anasema Bwana atawapigania ninyi. Halafu nanyi mtafanyaje?
nanyi mtanyamaza. Mtanyamaza kimya. Wow! Nalipenda sana hili fungu. Ningekuwa na watu wanaoelewa wangesema amina. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtafanya nini? Hajasema nanyi mtaposti status. Hajasema nanyi mtaweka Facebook. Hajasema nanyi mtaweka Instagram. Atawapigania ninyi, nanyi. Mwambie jirani yako kamdomo. Hiyo ndio shida. Shida. Ndo kwanza ni uchumba tu. Yani ndo kwanza nikauchumba kameanza. Yani hata mahali hawajapeleka. Marafiki wote mliosoma nao wameshajua. Unajua mimi sio mwenzenu sasa hivi. Bwana amenionekania. Musa aliyemuona Bwana uso kwa uso, yeye hajapiga kelele. Wewe unapiga kelele, amekuonekania saa ngapi? Mchumba mwenyewe uliyempata ni kila hela. Unasema Bwana amekuonekania. Ndugu zangu, funga mdomo unapoinuliwa. I have a sad story ambao ni real story kwenye kanisa ninalolijua. Mzee wa kanisa aliwahi kuinuliwa. Samahani wazee wa kanisa, wala sina ugomvi na ninyi, ni kwa sababu naijua hii story. Yule mzee wa kanisa alibarikiwa kijiji chote, ndiye aliyekuwa tajiri, na kuna familia ya maskini. Kila akisimama hapa naambia, mimi ukinialika kula nyumbani kwako, make sure sio viazi. Mimi ni wakula pilau, mimi ni wakula nyama. Anamuita mke wake, anamwambia hebu njoo hapa mke wangu. Kipindi hicho ilikuwa ni enzi za Mheshimiwa Rais Kikwete. Anasema ukimwona huyu na mke wa Kikwete si ni kama wanaendana? Unaona nguo zake, unamvalisha mke wako kanga ya Teresa. Rudi kakae mke wangu. Baba, ukibarikiwa weka zipu kwa jina la Bwana. Mungu akamsikiliza, na Mungu anajua kuvuta upepo, anakujaza, anakupeleka juu ili ukianguka kishindo wakisikia wote. Yule mzee wa kanisa akavutwa, alikuwa na watoto 4, amebalance wa kiume na wa kike wako hapo wanasoma. Akamwambia mimi nashangaa eti mtu anasema mwanangu amekosa viatu vya shule, na we ni mwanamume, si ujiue tu. Mungu akasema bado anguko lako alijafikia pazuri, panda tena. Akampeleka juu, akanunua gari. Sasa mimi huwezi yani wewe mwanamke umeolewa, unabebwa kwenye bodaboda, wewe ni tenga la samaki kabisa. Mwanamke anabebwa kwenye gari. Mungu akasema bado panda tena. Akapanda, akajenga nyumba nzuri, si orofa ni sachi, lakini na kadude hapo juu kama orofa. Akarudi anasema mwanamume yuko kwenye nyumba, ukiangalia juu na hesabu nyota, alafu nasema Yesu uje, unaishi kwenye nyumba ya kupanga, umeraniwa kwa jina la Yesu. Akawa anapita kwa washirika anaambia Bwana, moja ya muujiza leo, angusha haka kajumba kwa jina la Yesu. Mungu akasema panda tena. Mwambie jirani yako panda tena. Sumegoma kushusha kiburi, panda tena. Ile familia ya wale wazee waliokuwa wanadharauliwa, wale maskini, na kwa kweli ana watoto wengi lakini wameacha shule, hawana uwezo wa kusoma. Mungu akafungua milango, na walikuwa wanaambiwa mzee, kuna siku takula watoto wako hao. Mungu alivyoajabu, wale watoto wamekuwa wakajitambua, wakasoma ukubwani. Walikuwa ni wengi. Yule mzee alifanikiwa akazaa watoto 12. Wale watoto wakapata vikazi. Huyu ana kazi, huyu ana kazi hii. Kwa hiyo anamtumia mzee wao ka 1,000, anajikuta kamekuwa kakubwa. Na yule mzee hata kama M-Pesa iko huku, anapita huku ili majirani waulize unaenda wapi, halafu waambie M-Pesa. Maana uwekezaji umeanza kulipa, malipo yanakuja. Mungu akamuinua juu yule mzee. Halafu yule mzee aliyekuwa anajidai hali ikawa ngumu, akaanza kuuza gari akauza, akafika hatua nyumba akauza. Anapopiga mnada wa nyumba, kijana wa yule mzee maskini yuko likizo, ndiye akainunua ile nyumba. Yule mzee kijana alipoinunua akamwambia mzee, unahama leo. Baba yake akamwambia cool down mwanangu, Mungu wafanye hivyo, mpe mwaka mzima wa kukaa bure ili aibu imtandike. Alikaa wiki moja, ya pili akaaga mashindano, akasema hapana, mimi naondoka. Mpaka leo yule baba ni miongoni mwa wanaume wale mnaofahamu eneo la Ziwani, ni miongoni mwa wanaume ambao wanapita hapo mwaloni, wanakusanya vidagaa hapo vilivyodondoshwa na wavuvi, analeta kwa mke wake.
Niwaambie wamama, usifurahi kuona unajibusti wakati wa mafanikio. Unaandaa msiba kwa familia yako. Funga mdomo. Bwana akikuinua tulia. Kula unyamaze. Unaanza kutupiga mkwara. Unajua hili kambi kuja liishe nitakuwa nimeteseka. Unajua mwenzenu chai ya maji plain sijazoea. Mpaka iwe na vitu. Funga mdomo mama. Ni kwa sababu tumbo Bwana amekubariki. Kuna saa hata hiyo chai ya maji plain hautaiona. Funga mdomo. Nikiongea na wachungaji wenzangu wanaambia, mambo tunaenda kwenye makambi tunapiga mkwara. Hivi hili kambi hakuna mayai, hakuna kuku. Ukimkuta nyumbani kwake mahali ni ngumu. Na wengi ambao nyumbani kwao milo ni ya shida ndio wanaotutesa kwenye makambi. Ndio utashangana kwambia, hili kambi silielewi jamani. Mbona sioni kafara? Ukikosa kafara kwa wiki moja hauwezi kwenda kula nyumbani kwako. Unataka kuja unataka kuja kulipiza kwenye kambi letu. Wachungaji samahani, Bwana asifiwe, mnisamehe bure. Ngoja nihamie huko. Maana ni kama sasa wananiambia tutakuona tena kama utakuja. Msiponileta wataniita washiriki. Unajua kuna wakati wachungaji tunafanya vituko. Mchungaji mmoja nikawa mchungaji wa mtaa, nimemleta kwenye makambi na mpeleka hotelini mpaka anabonyeza kitanda za Ayushua kiko salama. Ukimkuta kwake, hao ndio wanaolalia vitanda vinavyoimba nyimbo ambazo hawajafundishwa na mwalimu. Viko pale tu, viko bize gwi. Ndio vile vitanda ambavyo kugeuka mpaka ambizane 1 2 3 twende, wakicheza wanarudi chini. Hapo mnampeleka hotelini anasema Ayushua ile godoro ni imara. Unajua nina shida ya mgongo. Godoro yeye kwake godoro lake lilishakuwa kama mtumbwi. Alafu kwenye makambi ndio anataka kutu. Wachungaji tupone kwa jina la Yesu. Hatuwezi kuishi hivyo. Nyenyekea. Sisi ni punda tuliombeba Yesu kwa jina la Bwana. Na ndicho Paulo anasema, iwe kwa fitina, iwe kwa haki, Yesu atainuliwa kwa jina la Bwana. Hatutakufa kwa jina la Bwana. Acha wakutese, hautakufa. Usitafute haki yako kwa lazima. Tusimame tuombe. Mkichelewa tu dakika moja ninaendelea. Cheni kunijaza upepo, hebu simameni. Nimetaja mangapi mpaka hapo mnaokumbuka? Sikiliza la 4. Na kesho nitaanza nalo. Waliwekeza katika utukufu wa hekalu ambalo kwa nje lilikuwa zuri, lakini yaliyomo ndani ni msiba. Katika mji wa Yerusalemu ukipita, wanaliona hekalu la Yerusalemu lilivyokuwa likitoa mwanga. Ngoja nikwambie, waandishi wa historia wanasema jua lilikuwa likitokeza mashariki likipiga kwenye lile hekalu, mwanga hata wasiokuwa Wayahudi wakipita wanainama kwa Mungu wa hekalu. Jua likirudi magharibi, mwanga wake ukipiga hekalu linang'aa, lakini yaliyo ndani ni uozo mtupu. Sini kama sisi wa Sabato tukute kwenye effort tunatafuta watu. Hapa mpendwa, hiki kiti kina vumbi na kufutia kidogo, jiloge wakubatize. Ukishaingia kitakuramba, utaelewa. Kwa nje hekalu linang'aa, lakini kwa ndani baya. Linahitaji matengenezo kwa jina la Bwana. Sio mahekalu. Biblia inasema miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kutana na dada aliyejitengeneza, amekaa saluni, amepaka na makeup, amepaka na nini, nje mzuri mpaka na perfume. Roho yake chafu imejaa harufu mbaya. Kamejaa wivu mbaya mpaka kananuka. Kamejaa roho mbaya mpaka shetani anaandika notes. Lakini nje kanang'aa. Na tunywele twake tuzuri, kakimba mpaka kanatikisa hivi, lakini roho chafu. Angalia kanavyotesa mtoto wa mume wake. Kwanza wewe sio mtoto wangu, nilikukuta tu. Kwani ana shida gani huyo mtoto? Roho mbaya tu. Wale wakule mbali Dodoma, sio ninyi. Na wakumbusha wapendwa, tunataka tuombe. Jambo la kwanza, Mungu anataka kanisa lenye utulivu, sio machafuko. Namba 2, Mungu anataka viburi vishuke
yeye ndiye apande. Namba 3, anataka tuwe watulivu anapotuinua. Namba 4 ambayo nitaanza nayo kesho, anataka hekalu linavyong'aa nje ling'ae na ndani. Sikiliza hii nukuu alafu niombe. Hebu sikie. You can note somewhere alafu utaisoma kwa wakati wako. Ni kitabu kinaitwa Selected Message, kitabu cha kwanza, yani volume 1, ukurasa 124. Niruhusu nisome kwa haraka alafu tuombe. Anasema, hakuna kitu ambacho humwogopesha shetani kama kuona watu wa Mungu wakitengeneza njia zao kwa kuondoa vikwazo, ili Bwana alimwagie roho wake kanisa lililodhoofika kiroho. Shetani anafurahi kuona kutokuelewana na ugomvi na migogoro vikiwemo miongoni mwa watu wa Mungu. Shetani anafurahi. Lazima tujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Wanaosema Mungu nisaidie, napaswa kuyafanya haya, wainue mikono yao. Baba mbinguni, anza na mimi. Nenda kwa kanisa lako liloko hapa. Ondoa vurugu, ondoa ghasia. Nenda katengeneze roho ya unyenyekevu kwa watoto wako. Nenda katufanye kufunga midomo katika yale tunayoyapitia. Yawe ni ya kuinuliwa, kushuka tukanyamaze. Lakini pia tusaidie mng'aro ulioko nje uonekane na ndani. Kambi hili liwe ni kambi la mabadiliko katika jina la Yesu Kristo. Amen. Na makambi mtaa wa Mzizima 2026. Yes, naam, tunaendelea kuchanja mbuga na leo ni Jumatatu. Kufikia Ijumaa hakika tutakuwa tunaendelea kubarikiwa zaidi na zaidi. Wangapi wanaendelea kubarikiwa na masomo mbalimbali? Wow. Mungu awabariki sana. Nipende kuwashukuru kwa kuwa pamoja nasi katika siku ya leo, na kwa kweli sasa hivi tunaelekea miisho ya vipindi vya wakati huu, na baadaye tutakuja kuendelea na vipindi mbalimbali vya uimbaji na hatimaye kaya na familia. Hakika si ya kukosa. Kwa kweli tunaendelea kubarikiwa na ninaamini kila mmoja wetu ameendelea kubarikiwa. Na walioko mbele yetu hapa ambao mnaweza kuwaona ndio kwaya yetu kubwa kabisa, kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Mzizima. Ndio kwaya ambayo ni wenyeji wa makambi yetu, na tuna furaha kuwa pamoja nao. Watatupatia wimbo mmoja nao utakuwa ni mwisho wa vipindi vyetu kwa jioni hii ya leo, na tutakutana hapo usiku kwa ajili ya vipindi vingine vya uimbaji, na Mungu akubariki. Wema wake wa
natamani kujua. Wagonjwa wanapomwita mjane angojapo, anavyowasikia na kuwategemeza wema wake wa ajabu, natamani kujua wema wake wa ajabu, natamani kujua. Maombi ya wamwitao ni Bwana asikia. Tawezaje elewa jinsi ayajibuvyo kila ombi la subira, litapata jawabu. Kila ombi la subira, litapata jawabu. Wema wake wa ajabu, natamani